Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Wa 19 wa nchi wanachama wa mkataba wa watu wenye ulemavu. Tukiwa kama Tanzania tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan namna ambavyo ameendelea kushughulikia makundi yote. Leo tuko hapa New York, Marekani, sisi kama ujumbe ambao tumekuja kuleta taarifa namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanyia kazi masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ndiye amenipa nafasi ya kuja kumwakilisha, na tumeweza kuwakilisha vema namna ambavyo serikali ya Tanzania tunafanya. Mpaka sasa tayari hata kwenye dira yetu ya 2050 tumeweza kuweka ujumuishi wa watu wenye ulemavu, kuhakikisha masuala mazima ya afya wanaweza kuzingatiwa, lakini katika miundombinu, hata ukienda katika hospitali zetu za serikali nyingi unaweza ukaona watu wenye ulemavu wamewekewa mazingira rafiki ya kuingia na viti mwendo, lakini kama ukiingia kwenye sehemu za kujifungulia kuna vitanda rafiki, ukienda sehemu za maliwato ni maeneo rafiki, ukienda kwenye ofisi za kusikilizwa na matabibu wetu pia ni sehemu rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Vile vile ukienda kwenye swala la elimu, kuanzia watoto wetu wamewekewa mazingira rafiki, lakini ikibidi basi shule maalumu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye hili hata mataifa mengine wameendelea kupongeza. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili maalumu, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa vipaumbele kwa kuweza kuteua watu wenye mahitaji maalum kuweza kuongoza jahazi. Kwa upande wa mawaziri tunaye dada yetu Umi Nderiananga ambaye ndiye naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, Wizara ya Sera, Bunge, watu wenye ulemavu. Yote haya yanafanyika kwa lengo la kuona kwamba Mheshimiwa Rais anawawezesha, lakini na kuonyesha umuhimu wao. Kwa upande wa makatibu wakuu tunaye kaka yetu Amoni Mpanju ambaye ndiye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini vile vile bado tunao wakurugenzi katika maeneo mbalimbali ya wizara mbalimbali, wote wanawezeshwa na kushirikishwa kuona kwamba na wao wanafanya shughuli zote ambazo zinapaswa kufanyika na watu wa aina nyingine. Hivyo nipende tu kusema kwamba tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha utu, lakini vile vile haki za watu wenye ulemavu sisi kama serikali tutaendelea kusimamia. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.